Omwana mulenzi oyo yatwala ani? Ono ye mwami wange. Otyo? Atwala muto wange Spaiya. Aha. Mutulo. Ah. Balete. Mokatebe motu demo bawe ya kanila. Biansi ya kulika. Wachi nikone chikere wansi mpola mpola. Sanso kubala babasebo. Elade basebo. Elade banyawo. Ulabi mpisa bandani. Ono ya dambu zanti watuli yomu chala angata fuka midi. Alabi kamu wanvu buwanvu nienga fuka midi. Isengo maroji. Umanu wa watu midi. Mwebali nyo. Agamba chinje mira. Kare mwanyi naze vuga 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 vuga. Okede TV. Agamba chinje mira. Nampira. Echa umanu. Sini ya kamera man. Umanu wa watu midi. Aibala bisa kuzamu. Tenzo kuwa na wasebo. Iwapo na pepa mmoja. Ni mugamba seke ko gumutu mteja no gabe bile ya unu kani. Aringa gabe bile. Iwe kalo. Iwe kalo. Mokabe kwa mongala de mamba. Omwana na bangi soroso zikwesi yingi bimu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmu qalqala. Hurufu qalqaliyya. Alimila mwuru mbeja. Kaba kubo basebo. Kaka isemu. Bano bandanga wali sigo wenda isinabu. Abalenzo kujia wano. Ndoba gana kujia kula msa kubana. Abana abawana mwena honga mwenye nyanga bali kutari. Kwe mjuu. Kuna kuwe zila. Venga vitu wakene. Moka matanga alise pintu bino. Kiyoko langa weya. Kanta. Kare, uliomu kare kwa simi. Nye pintu bino vya jasti. Mbana pintu bino vya. Mintu bino vya jasti. Vya mkono tata. Ye. Kare, uliomu kwa se. Mungu kwase. Aha. Mungu kwase. Aha. Walaba. Kati. Ye tata. Kari wadetuli mwangu. Ye. Wadavya jasti. Wadavya jasti. Ye. Omanyi waluwe vitu metuta sopura kubukanga vya mwangu wa nanono. Givi watata. Omuchara ye na. Ye. Lewomu wacho womu wande. Ye. Abana batata mbalageti waletiza mwenza nyufu. Abengabi jemu jeno. Abengabi. Mundi. Mundi manate muna omu utuwa. Mundi. Topu. Topu. Eyanyu mikwa. DJ, semi uba. DJ. Abana manuamba batuari. Batuari.
Oh,